Jojojojo ni mande wa dau, lazima tukikout hizi mande blues na kuchachisha vile inafaa. Kama kawaida, license tuko nayo kukuvutisha aerio mtaani na kukupeleka na rada. Kwa nimesahau jina ni Moas Mtruest, na kwa majanze huu ni Gatherize favorite boy. Siwache tukembe venye headline zetu zinasonga asapo. Babu Owino kukasukumia zabe, alafu holiday atei, na tukingia international potholes ni tourist attraction pande ya Uganda. Na Graojo Dennis Oliech kukula retirement. Jukila kitu iko lua lua la, siwache tusonge tieke tieke hadi rotejo ya risto zetu leo. Bim, pia lala inaonekana Babu Owino imekuwa isi vo leo. Manze joko tiko imemwambia gaze bail party ndo utakandani for the next 7 days. Jubail utapewa asa hapo. Kumbuka Babu Owino wako juu ya mashegere kwa ile incident yenye ilifanyika Big Club na akakula DJ Bob Rive. Alishikwa Friday na zabe ndo imekuwa mth na sahi amepelekwa inda kwenye atakaa hizi 7 days. Kulingana na report kunaambiwa DJ Bob sahi ako lualala na ma DJ kesho wamesema wana protest wakitaka justice for DJ Vov pande ya parliament buildings. Asa hapo tunasema quick recovery kwa DJ Vov na kasonge vile inafaa. Tei, ngango, cham, makali, manze hizi vitu zina majina kibao na ndio zinatupeleka mtieche ya Embu. Asa hapo ma MCO wakiongozwa na Muturi Muombo wameambia county government ya Embu, unajua ni aje asa hapo. Siku mbekse manzejo hakufai kuwa kunauzwa tei ama ngangoma halipopote juu vijana wetu manzejo inawaosha vibaya. Kulingana na kabilo mepropose hapo kanaitwa alcohol control bill, wanadaizi siku mbekse gava ifai kuangalia losses watapata juu ya revenue na wakoncentrate. Wanadaizi mtech wa manzejo wanalia juu vijana na wazae wanatupa familia juu ya tei ngango na akina cham. Tunaomba sijui hapo kutaenda aje, lakini venye kutaenda sidhani hiyo wataiweza anytime soon. Najua ukisikia tourist attraction hapo mtia tunajua gani vitu positive sana. Sasa inakupeleka kwa Sevo ukipenda Uganda kwenye foreign affairs minister alitwa na parliament akaulizwa mzae ni aje. Hizi road zetu venye zimeuma nje ndio zinafanya gama tourist kabla ya kukaamuku anaenda Tanzania na Kenya. Guys aliputwa na serious face na akaambia manzejo, unajua hizi road ni aje, hizi ma potholes ni tourist attraction juu wazungu kwao manzejo. Road zinakuwa galua lala na ajui mashimo na mama matope ni nini, so tunawauzia hii. Manze alisanukuwa na wadau videdli hadi akasema manze jo mnachukuaga vitu serious, kwani hamjuagi jokes? Inaonekana tourist attraction manze jo watu wa mweki ingehamia Uganda na hakungetengenezwa. Manzejo tumefika rieng ya tispo na asapani kungori na kundiala la Dennis Oliech tukipenda the menace. Jana li announce manzejo ana retire from football. Kumbuka li retire kutoka international duties asa for 2016. Oliech manzejo alikuwa ga top scorer wa Karambe akiwa na 34 goals. Juzi alikuwa anachezea Kogalo na alikuwa na hopes za kuchezea, lakini ameona maybe venye ma sponsor na nini KPL kuna sumbuanwa akasema aache. Sasa hivi tunasema big up kwa Oliech na shukran kwa the years of service. Na tukiangalia pande ya EPL hapa siongei sana juu timu yangu ya nduthi ilipigwa, lakini cha maana ni Liverpool bado wanaongoza. Man City wamechukua namba 2, Leicester wakaenda namba 3, alafu timu yangu ya nduthi ukipenda Chelsea tuko namba 4, na watu namba 5 ni Manchester United. Watu wangu wa Man U jana kalikuwa kabaya, lakini siongei sana, hata si tulinyamazishwa, so acha kaishia hapa. Haya, ndio hiyo gari yangu ya kuvaa mousse na kuvia nishafika, lakini before ni vaa mousse, Chang word of the day lazima ni kuangushia. Leo nimetaja jina inaitwa Lualala. Na doa unashangaa, hii jina nimesikia Lualala ni nini? Lualala ni kuwa bie, yani kuwa fiti. Mfano ama mnyambuliko katika sentence. Watu wa Man U, mko Lualala wadau. Kama kawaida, pia yoki wana riba kali ya sapo mtani, kwani ni easy. Hashtag ni, riba na rian kila mahali na nitakuwa na kemba hako kama neno. Na ukicheza kiwewe, usubscribe, yani kengele iliyekulia, utakuwa unapata ma updates zote. Siwate mini vaa mousse, lakini before ni vaa mousse. Steven Getere ukipenda DJ Lemon, Stanley Kimse, Mr. Njoro na Elias. Mko fiti ama makasiriko ya kuchapwa jana bado inawasumbua? Tutajua ni aje, juu pia sisi tunapata na Arsenali.